Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu hii hapa ya 5 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maiti ya Baharia. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeshia pale ambapo wazee wa kazi kitengo cha usalama walikuwa kwa mezani wakijadili kifanyike. Lakini ndipo ikawa imeingia ujumbe kutoka kwa Bibi Vedi kwenda kwa mtaalamu Boneka kwamba nimetekwa, fanya haraka uje nyumbani na polisi. Akasema wazee, yule binti katekwa, ngoja nikamsaidie. Boneka alisema kwa ananyoka bastola yake mezani kwa kasi kweli kweli. Mzee unahakika huhitaji msaada? Ziga alihoji. Hadi kesho asubuhi kama nikiwa niko kimya ni tafuteni, ila fuatilieni hii namba hapa ilipo, alafu mtakuwa mnanipa taarifa zake. Kwa kamanda. Haji alikuwa ameitikia huko haraka sana akiona na kile namba. Boneka alichomoka kwa kasi ili kuwahi sehemu ya tukio. Zaidi naye akaelekea hadi loko kasino. Unaambiwa kilichofuata huko ni maumivu upande fulani nyonge, huko ikiwa ni ushindi upande wa wenye nguvu. Nani alikuwa na nguvu kati ya timu hizo mbili? Tuende pamoja tujue msikilizaji. Mtunzi ni Bahati Mwamba. Na ikiwa ni sehemu ya 5 na ya mwisho kabisa, director Oni niko nyuma Mike Simulizi Mix ndo andaji. Mwisho simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine kari kutoka hapa Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kilijiri zaidi katika muendelezo wa simulizi. Unaambia kutoka ofisini kwao, Boneka hakutaka kutumia gari kwa hofu ya kukutana na foleni itakayoweza kumchelewesha njiani. Aliamua kutumia pikipiki ili kuwahi nyumbani kwa Juma kama alivyokuwa ameelekezwa. Alikimbiza pikipiki kwa kasi sana na alifanikiwa kuwahi kabla Vedi na wageni wake hawajafika pale. Alijaribu kuita kuona kama Juma atamuitikia, ila ilikuwa ni tofauti na matarajio yake. Nyumba ilikuwa kimya. Akachukua fungu yake na ya kufungulia kila aina ya kitasa, na alipokuwa ameweka kukubali na kitasa kikaachia. Akasukuma mlango na kuingia ndani, kisha kama amefunga mlango na kutoa funguo. Ifunguliwa kwa risasi kutoka kwenye bastola yenye kiwambo cha kuzuia sauti. Pangandia alitangulia kuingia ndani, kisha alifuatia Vedi na Gomba. Vedi aliomba kuingia chumbani ili waweze kuchukua hicho kitabu. Gomba alimsindikiza. Walikaa kwa dakika zaidi ya 4 na walirudi, huku Gomba akiwa amekasirika kupita maelezo. Huyu dem katochomesha, afu hamna kitu wallahi naambia, Gomba alimwambia Panga. Panga alijawa na hasira, alimpiga kofi zito lilokuwa limempeleka Vedi chini. Sikia wewe malaya, wewe si wako kutuchezea si akili, eti kirahisi namna hivyo aisee. Panga alifoka. Gomba alipiga simu kwa choro, waliongea kidogo kisha Gomba kama mgeukia Panga. Jamaa anasema tumalize maana ni kiwingu tu hiki, Gomba alimwambia Panga. Panga alimgeukia Vedi. Thamani yako haipo, inabidi ufe sasa na uziko kiukweli. Panga alisema kwa kana kwa kisira yake. Huna haja ya kuua mwanamke kwa bastola, huo ni uoga kabisa ise. Sauti ya Boneka ilitokea nyuma ya kabati la vyombo lilokuwa liko pale sebuleni. Gomba liganda baada ya kumwona Boneka. Panga alitabasamu kwa dharau. Schoolboy, unaingilia michezo ya ukubwa kweli? Panga aliongea. Gomba alibaki akiwa makini na nyendo za Boneka. Panga alijawa na dharau na alinyosha bastola kwa Vedi ili atimize dhamira yake. Lakini kabla hata kidole chake hakijagusa kifiatulia, alishangaa bastola ikiwa inasambaratika sakafuni, huko ganja chake kikiwa kinavuja damu. Ilikuwa ni shabaha ya ajabu kutoka kwa Boneka, huku si Gomba wala Panga aliyekuwa amejua kasi ya kulenga imetumikaje. Walishangaa kuona bastola ikiwa inashuka chini bila hata kuona ilipokuwa imetokea. Panga alichoka kwa kile alichokuwa amefanywa, na kwa mara ya kwanza alijikuta akiwa anaogopa kukabiliana na mtu aliyeko mbele yake. Kasi ya Boneka ilimtisha. Zeni kama ni rahisi kuua msichana mzuri kama huyu bila huruma au sio? Boneka alikuwa amesema kwa upole, huko akiwa anaziona vyema nyendo za Gomba. Boneka akamtega Gomba, akajifanya hamtizami, na kama alikuwa anataka kuinama hivi alipokuwepo Vedi, Gomba aliona ile ndo nafasi kwake. Akanesa kidogo na kujifiatua ili amwangushe Boneka, ila hila zake zilisomwa vyema na Boneka. Boneka alinesa na kwenda juu, huku teke la Gomba likiwa linapiga hewa. Kisha akatua chini kama paka na kumpitia Gomba kama mshale, wakaenda kujibwaga chini kama mizigo. Lakini Boneka aliwahi kusimama na kisha akaachia ngumi teke msawazo lilokuwa limeenda kutua mbavuni mwa Gomba, na Gomba akaguna kama punda anayekohoa. Boneka aliamua kuwachezesha watu wawili. Panga akataka kusimama, lakini alijikuta akiwa anakutana na double kick iliyompasua kifuani na kumsambaratisha chini kama zigo la kondomu. Gomba aliona rafiki yake wanayevaa sare akitema damu, alijua si lolote tena na hawezi kupona. Akajifanya kumwendea Boneka na Boneka akajisogeza pembeni. Hiyo ndio ilikuwa nafasi kwake. Akakajirusha mlangoni, kisha akametimua mbio kama paka mwizi. Gomba aliumwaga tena. Boneka alimfuata Panga akamuinua, lakini akagundua yupo koma na hawezi kusimama tena. Kifo ni halali yake. Haraka alipiga simu pahali fulani alikuwa anahitaji kufanywe usafi pale ndani, kisha alimchukua Vedi na kutoka naye.
Vedi muda wote alibaki akiwa na shangali aliyokuwa ameaona na kamwe hakutegemea kuona shemeji yake ana ujuzi mkubwa wa mapambano hadi kuwa mtu. Kwake alikuwa ni mapya kuona kijana tajiri mpole wa sura naye anaweza kupambana kwa hali ya juu namna ile. Kwake bado ilikuwa ni ndoto bila usingizi. Alijiuliza Boneka ni nani hasa. Alipanga kumuuliza baadaye. Vedi kuna kitu alikuwa amebaki anajiuliza, kiko wapi kitabu cha Banzi wakati alikiacha kwenye mkoba wake, nani kachukua na kwa lengo gani? Lakini pia alijiuliza alipo Juma usiku ule na kwa nini Juma alikuwa anashirikiana na watu wale. Yalikuwa ni maswali bila majibu hakika. Boneka alimfikisha Vedi kwenye nyumba salama, akamwacha pale huko akiwa anaacha maagizo ya usalama kuzingatiwa kwa yule binti. Shemeji, hapa upo pahala sahihi na salama kuliko kule kwa mumeo, Boneka alimwambia Vedi. Nashukuru sana kwa kuniokoa shemeji yangu, na Mungu akubariki sana tena sana, Vedi alisema. Muda wa kushukuru hujafika, na ukifika basi tutashukuriana. Ila kwa sasa hivi inabidi upumzike hapa na baadaye nitakukutanisha na rafiki yako, Boneka alimwambia Vedi huko akiwa anaanza kutoka kwenye ile nyumba. Kuna sehemu alikuwa anatakiwa kwenda kabla ya saa 6 za usiku kufika. Alikuwa anahitaji kufika hadi Lock Cafe. Baada ya kuvurumishwa nyumbani kwa Vedi, Gomba alikutana na Cholo ili amwambie aliyokuwa amewasibu huko. Walikutana huko, Gomba akiwa kaweka kichwa chini. Aisee, Tiger, kwa nini ameshindwa kunusa habari za kuwepo wana usalama wanaotufuatilia ili swala? Cholo alilalama kweli kweli. Yawezekana ajui. Maana mtu mwenyewe anayefuatilia hii kesi ni mtu ambaye hakuna anemzania kabisa yani, Gomba alisema. Kwa hiyo panga yuko wapi tena? Cholo alimhoji Gomba. Yani jamaa mjinga yule aisee. Nilimwambia asiwe na dharau watu. Yeye hakusikia, na sasa amekufa kizembe sana panga. Yani anakufa namna ile kweli? Gomba aliongea kwa uchungu sana kana kwamba panga yupo na anamsikia. Cholo kabaki kinywa wazi, akutegemea kumpoteza mshirika wake kirahisi namna ile. Kwa hiyo ndo mshikaji hatunaye tena. RIP man, Mungu akupokea ise. Kafa kizembe sana yule. Yani hata Mungu mwenyewe atamuuliza kwa nini alikubali kufa vile. Gomba alizungumza huko anachezea kisu kwenye kidole chake. Tuwe makini sana. Inaonekana bwana mdogo anakaribia ukweli sasa, Cholo alisema. Na hatuna namna, mwenye ukweli yupo mikononi mwake. Tulifanya uzembe sana kutokubua Vedi, Gomba alimwambia Cholo. Sasa inabidi tuzibe njia zote za kumfikisha anapotaka, kisha Tiger apewe taarifa, waondoe makando kando yote alionayo, Cholo alisema huko akiwa anachukua simu na kumpigia Tiger. Boneka alifika kwenye mgawa ule na kukuta harakati za kufunga zikiwa zinaendelea. Wahudumu walikuwa hapo kwenye harakati za kukusanya hiki na kile ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, wakianza kuondoka. Boneka alienda kwenye kaunta na kukutana na kijana mmoja ambaye alionekana ndiye mhudumu wa pale. Boneka alimsabahi. Tunafunga kaka, tafadhali tunaomba uje kesho kupata huduma zetu. Kijana yule alikuwa ameongea. Sihitaji huduma ile, nina shida na James Bell, Boneka alimwambia yule kijana. Kijana alishtuka kama vile ametekenywa sehemu mbaya bila hata kutarajia. Wewe unasemaje vile? Yule kijana kama amehoji tena kama vile hajasikia vizuri. Nahitaji kuona na Jezebeli, Boneka alisisitiza. Sikia boya, huyo mtu haonwi kienyeji na tuko hapa zaidi ya miaka 3 hatujaye kabisa kumuona. Empu kwa makini aise. Yule kijana akaendelea kuongea huko akiwa anapunguza sauti ili asisikiwe na wenzie. Kwa hiyo kuna njia ngapi za kumfikia? Boneka akawa amehoji. Njia ni moja tu. Kuna msaidizi wake hapa. Kama kweli namtaka nenda kwa naye. Ila tangu naajiliwa hapa, anaenda kuona naye waga harudi kabisa. Jamaa aliongea kwa utaratibu sana. Yuko wapi huyo msaidizi wake? Boneka alihoji. Hapa ndani. Nenda ukamwone meneja, jamaa alisema. Boneka angu ngoja akapiga hatua na kuingia ndani, kisha kama pitiliza hadi kwenye mlango uliokuwa umeandikwa meneja. Akausukuma na kuingia ndani. Aise, bila hodi unaingiaje ndani? Alisema jamaa ambaye alikuwa yuko muda ofisini. Jamaa alikuwa amechora tattoo mwili mzima na pia alikuwa ni mtu mwenye asili ya nchi za Kiarabu licha ya kuonekanika kuyazoea maisha hapa nchini. Lakini Boneka aligundua jambo jingine tena kwa yule jamaa. Jamaa alikuwa siliziki. Boneka alikaa bila hata kukaribishwa. Wow, ukijana mzuri jamani, sijapata ona, jamaa alisema kwa kana tabasamu. Jamani my boy, kuna shida gani? Au kadala kauagiza kwangu Jamaa alikuwa anaongea kimadeko kama mwanamke. Dadeki, ukisikia mkosi kwenye kazi ndo hapa hii. Yaani nakutana na gushoga, Boneka alijisemea. Lakini katikati ya maelezo ya yule bweke alinasa kitu. Aligundua jamaa hana taarifa zake, lakini pia alikuwa amesikia jina la Kadala. Inawezekana ndiye ambaye humuunganishia vijana wasiokuwa na utu wala haya.
ikabidi acheze pata potea. Kadala kaniambia kwamba nifike kwako nipeleke kwa Jezebeli. Boneka alisema. Kadala naye, yani wazuri wote anampelekea Malkia jamani. Jamaa kalalama. Na hapo ndipo Boneka aligundua kwamba inawezekana Jezebeli ni kama kicheo fulani tu hivi au ni kama ufahari fulani hivi. Boneka hakutaka kuwa na maneno mengi, alijua jamaa kapagawa na sura yake kiasi anashindwa kuzingatia usalama wake na huyo Jezebeli. Yani mkaka wewe umejua kunipagawisha, sasa sikia. Kabla hujakutana na Jezebeli, naomba nikupe pesa yoyote univunje mimi kwanza. Jamaa aliongea. Boneka alitamani kunyanyuka mpige, lakini alijionya. Bado alikuwa anahitaji kukutanishwa na huyo Malkia. Awe kesho nitaonana na wewe, ila leo naomba nifikishe kwake tafadhali. Boneka aliomba kiungwana huko akawa anajitahidi kuzuia ghadhabu zake. Haya, chukua hii kadi hapa. Nenda kasino waoneshe kisha watakupeleka kwake. Jitahidi sana mpenzi, kesho tuonane, yani hutojuta kabisa kukutana na mimi. Lili jamaa alikuwa anaongea kuliko analembua macho kama mwanamke. Yani dunia ina mambo ya ajabu sana ise. Na kibaya zaidi anazidi kushamiri tu hapa nchini. Boneka alijiseme. Boneka alipokea ile kadi huko akiona kama ni bahati ya mtende kuota jangwani. Yani hakutegemea kukutana na utelezi wa kuonana Jezebeli ambaye watumishi wa karibu hawajawahi kumuona kabisa. Lakini yule jamaa alisema kwamba wanaoonana Jezebeli waga warudi. Sasa vipi tena jamaa aseme kwamba kesho tuonane? Anaweka gani kwamba Boneka atarudi? Yalikuwa ni maswali bila majibu. Wakati Boneka akiwa anatoka nje alipishana na wafanyakazi kadhaa ambao walikuwa wanaheka zao. Alitoka nje kabisa. Wakati akiwa anaachana na mita ile alikutana na gari 3 za kubebea maiti zikiwa zimeongozana na zilikuwa zinaingia pale mgawani. Akataka kukaa sehemu na kushuhudia zinafuata nini. Aliona zilikuwa zinaingia ule upande wa magesho ya wageni wanaokuwa wanafika pale mgawani. Kisha walishuka watu wawili wakiwa wamevaa nguo nyeusi na kuelekea kwenye ofisi za manager. Hakukaa sana, akarejea akiwa na mifuko mieusi miwili na wakapanda nayo kwenye gari mojawapo na kisha gari zile zikaacha maegesho yale. Boneka aliona yote yale bila hata kuelewa kinachoendelea. Akapanda pikipiki yake na kutokomea kuelekea hadi loko kasino ili aonane na Jezebeli. Huko ndiko mchezo ulianzia. Boneka naenda katikati ya mikono ya majahili. Zaidi alikuwa ni wa kwanza kufika hadi loko kasino na alikaa mbali kidogo na geti la kuingilia ili kushuhudia heka za pale. Kwa muda aliyokuwa amekaa pale kuna kitu aligundua. Eneo lile lilikuwa kuna kuja gari nzuri na za kisasa zikiwa na madereva tu ambao walishuka na kuingia ndani kisha walirejea muda mfupi wakiwa wana vifurushi vidogo na kuondoka pale. Yote Zedi alikuwa ameandika kwenye kitabu chake kisha akarejesha kwenye mfuko na kuendelea kuangalia. Alikuwa kwenye baridi kwa muda mrefu hadi wakati ambao aliona pikipiki ikiwa inaingia pale na aliyekuwa juu yake alikuwa ni Boneka. Zedi alitabasamu. Kumekucha sasa. Zedi akajisemea na kuendelea kutulia tu pale pale alipokuwa. Boneka alishuka kwenye pikipiki na kuelekea kwenye lango la kuingilia pale kasino. Alitoa ile kadi aliyokuwa amepewa na yule jamaa wa kule mgahani. Walinzi walimruhusu kuingia ndani. Aliingia. Macho yake alinasa vitu ambavyo si vya kawaida, yani havipatikani mtaani ovyo. Kulikuwa kuna burudani ya kila aina kwenye kila kona. Kulikuwa kuna walevi na pia wanacheza muziki, kulikuwa kuna warembo waliokuwa wanasambua wakiwa wamevaa vifunika asali tu huku mwili mzima ukiwa wazi. Alichukua glasi moja na kuelekea kaunta ya vinywaji. Akatega na kupewa mvinyo. Macho yake katembeza kama bundi na alifanikiwa kuona watu fulani wakiwa wanaelekea kwenye mlango fulani hivi na walipotoka walikuwa na vifurushi vidogo. Alipiga funda kadhaa kisha kama ameweka glasi chini na kuelekea pale kwenye ule mlango. Alisukuma na kuingia. Tofauti na matarajio yake alikutana na walinzi wawili. Akatoa kadi yake na kuwaonyesha nao wakamruhusu aendelee na safari yake huku akimuelekeza njia ya kupita ili amfikie Jezebeli. Akaifuata na alizidi kukutana na korido nzuri ambazo zilikuwa zinasikika muziki kwa mbali huku moshi ukitokea kuashiria kwamba ni vyumba vya shisha. Hatimaye macho yake yaliona maandishi ya Kireno yakiwa yameandikwa kwa ubunifu mkubwa na alipoyasoma vizuri akaona yalikuwa yanafanana na jina la Jezebeli. Akapiga hatua zake na kufikia ule mlango. Mlango ukafunguka wenyewe na akaingia. Alikutana na sebule nzuri yenye thamani za kisasa, zulia zuri la kijivu huku ukutani kukiwa kuna michoro mingi ya kuvutia, michoro ya wanyama mbalimbali. Harufu nzuri ya udi wa gharama, taa zenye mwanga hafifu zilipendezesha sebule ile. Kwenye sofa moja alikuwa amekaa mtu ambaye alikuwa anavuta sigara. Boneka akasogea na kumwona mwanamke mzuri akiwa amekaa kwenye sofa huku akiwa hana habari kabisa na mgeni wake aliyeingia mle ndani. "Karibu," alisema yule mwanamke. Boneka alishangaa sura ya kike ila ilitoka sauti ya kiume. Bila shaka ni wale wanaume wanaojibadili jinsia. Yule mtu alibaka kumtizama Boneka kwa utua.
Boneka alitabasamu na yule mtu naye akatabasamu. Bila shaka umeletwa kwangu na Kadala. Hakika ameniletea kile ninachokitaka. Yule mtu aliongea huko akananyanyuka na kumsogelea Boneka. Akakaa karibu yake. Sijaletwa na huyo Kadala, ila nimetumwa na Banzi. Boneka aliongea huko akanajisogeza pembeni na Jezebeli. Jezebeli alishtuka kisha akamkazia macho Boneka. Alikutuma lini? Jezebeli akamuuliza. Boneka akabaki kanajiuliza ajibu nini katikati ya swali la mtego kama ule. Hivi karibuni, Boneka alijibu. Sio kweli. Banza haongee atakutuma vipi? Jezebeli alisema kwa kuwa nazima sigara yake kwenye kitezo. Yule mtoto mjinga sana. Nilimwambia kabisa aachane na lile swala. Jezebeli alisema. Swala gani? Boneka aliuliza. Hata wewe achana nalo. Maana hutafika pote pale bwana mdogo. Jeze alimtazalisha Boneka. Kwani wewe na yeye mpo vipi? Boneka alihoji. Tulikuwa wapenzi. Jezebeli alijibu na Boneka alibaki kinywa wazi. Banzi alikuwa na mapenzi na huyu mtu? Alizidi kushangaa. Jile mtoto sikujua anaanzisha mahusiano na mimi kwa kuwa tulikuwa tunataka kumjua Taiga. Taiga waga atafutu na ukimtafuta ni lazima utakufa tu. Jezebeli alisema kana kwamba anajiongelea peke yake. Taiga ni nani na kwa nini alikuwa anamtafuta? Boneka alihoji tena. Jezebeli aligeuza shingo yake na kumtazama Boneka. Wewe si ndamba amekutuma kwa alishinda kukuambia hayo? Jezebeli alisema kwa kana nyanyuka na mkono alikuwa ameshika bastoni. Uwaga anayekuja kwa kijinga na kufa kijinga vile vile. Jezebeli alisema kwa kana anapeleka kidole chake kwenye kifyatu risasi. Lakini unaonaje ukiniua huku najua alichokuwa anafuatilia Banzi? Boneka alisema huko kana jitahidi kuwaza la kufanya. Tatizo ni hilo jina Taiga tu. Wala sio kitu kingine kile. Kama nisingemtaja basi ungeenda salama tu. Banzi alijifanya ni ofisa usalama wa kujitolea na kifo chake ni halali yake kabisa. Jezebeli alisema. Boneka aliona Kizuba atauawa pale ndani. Kwa makusudi kabisa alivuta kohozi la kujilazimisha kisha kama ametema pembeni yake. Jezebeli alikasirika na kutazama pale alipokuwa ametema mate. Na hilo likawa ni kosa ambalo atajutia siku zote. Kwa wepesi wa karatasi Boneka alijifyatua na kumkumba Jezebeli hadi chini kisha kama amemdaka shingo kwa kasi kama vile chui ashikavyo swala. Jezebeli akabaki akiwa anakodoa macho mithili ya mtu anayekata roho. Niambie Taiga ni nani bwege wewe? Boneka alihoji. Jezebeli hakujibu. Boneka aliona kama vile anapoteza muda akaamua kumvuta Helena ambaye alikuwa ameivaa. Alivuta karibia na kunyofua kabisa. Jezebeli akakubali kusema, mmiliki wa hii kasino. Na biashara gani pia inaendelea hapa? Boneka alihoji. Jiongeze bwana. Jezebeli akajibu. Banzi aliona nini huko kazini kwake? Boneka alihoji tena. Alikutana na daktari wake. Jezebeli hakumaliza kauli yake. Risasi zikarindima kuelekea na ikasikika miguno ya uchungu huko Boneka akianguka kivyake na Jezebeli akianguka kivyake pia. Wakaingia watu wawili wengine wakiwa na silaha za moto. Boneka haikujulikana hatima yake. Watu wale hawakujua kama Boneka alikuwa hai na alijirusha chini makusudi ili kujiweka salama na mashambulizi yao. Kwa kasi ya kimbunga Boneka alijinyanyua kwa kasi na kumkumba mmoja wa vamizi wale hadi chini kisha kama amejinasua mwilini mwake na kuacha yule jamaa akichakazwa na risasi za mwenzake. Yeye alijinua tena kwa kasi na kisha kama amepaa juu na kushuka chini akiwa ametanguliza goti. Alikutana na kifua cha yule jamaa na kukipasua kwa ile pigo. Kisha karuka na kusimama pembeni huko akiwa anashuhudia maiti 3 zikiwa zimelala chini. Hakutaka kuendelea kukaa mule. Haraka kama amepekua hapa na pale na katika sofa moja hivi alikuwa amekutana na kiboksi kidogo kilichokuwa kimewekwa chini ya sofa. Black box. Boneka alishangaa sana. Alifahamu vyema kiboksi cheusi cha ndege namna kinavyofanania. Haikuwa kubwa, ni kidogo tu chenye ufundi mkubwa sana. Alikichukua na kuondoka nacho pale ndani kwa kasi huko akiwa makini na kila mtu aliyekuwa anapishana naye. Hatimaye akatoka kabisa nje ya kasino ile, moja kwa moja kaelekea kwenye pikipiki yake, lakini kabla hajapanda akajikuta akiwa amezingirwa na watu 3 wenye silaha za moto. Mmoja alimfahamu, alikuwa ni Gomba. Yaani bwege umefika hadi huku. Gomba aliongea kwa hasira sana. Sogeza hapa hicho kidubwana hapo ulichokishika mkononi, Gomba alisema. Na Boneka aliweka chini kile kijiboksi alichokuwa amekishikilia. Haya, sogea kwenye ile gari pale, Gomba alimuelekeza Boneka. Lakini wakati akiwa anaanza kupiga hatua ili asogee ndipo ilipotokea tukio gumu kulielezea. Kuna mtu alikuja kwa kasi kama ninja huko akakana pepea hewani kwa sarakasi maridadi kabisa. Mtu yule alipokuwa ametua chini tayari mtu mmoja kati ya wale 3 alikuwa ameenda chini na umauti ulikuwa ni halali yake. Boneka alimfahamu Zedi na alijua huyo ni Zedi aliyekuwa ametua kwa mtindo wa kininja. Naye hakutaka kuzubaa kwa kasi ajabu, akapita na mmoja aliyekuwa amesimama nyuma yake kisha akampa ngumi maridadi ya shingo na kisha akavuta kimfupa kilichokuwa kipo karibu na bega la kushoto na kumwacha akienda chini kama mzigo.
Gomba alikuwa ni mtu wa kumwaga siku zote. Boneka alipogeuka ili akabiliane naye alijikuta akiwa amebaki na Zedi tu. Ayule bwege kapotea tena ise. Boneka Gomba anajua kuzichanja ise. Oya, mimi na kifurushi kule nyuma, tukutane ofisini, walinzi wanakuja huko. Zedi alimwambia Boneka. Boneka raka aliokota kile kidubwasha na kudandia pikipiki yake kisha akawasha na kuwai makutanoni mwao. Ilivyokuwa msikilizaji, Zedi alipomwona Boneka kiingia ndani ya kasino, yeye hakutaka kuelekea huko, alikuwa anataka kusubiri nje ili aendelee kuona yatakayofanyika. Akiwa bado anashangaa, mara akawa ameona gari moja ikiwa inakuja na kupaki kisha akawa ameshuka mwanamke. Mwanamke yule Zedi alimfahamu. Alikuwa ni yule aliyemwona nyumbani kwa Mbondia. Akasubiri kidogo. Punde alimwona Mbondia naye akiwa anashuka. Hakutaka nafasi ile ipotee. Alijiongea kwa kasi huko akiwa anasaidiwa na vivuli vya magari yaliyokuwa yameegeshwa pale. Akafikia gari la Mbondia na kumkuta akiwa ameinama akiwasha sigara. Na kwa wepesi alimpiga kwa ubapa wa kiganji chake kisha akawa amemkandamiza na kumziba mdomo. Akambeba mkononi na kuelekea naye kwenye kigiza alikokuwa amepaki gari yake. Akamuingiza ndani na kutaka kuondoka, ila alisita baada ya kuona gari moja ikiwa inakuja na kushusha watu 5. Wawili wakaingia ndani ya kasino na 3 walifuatwa na mmoja ambaye alikuwa amewaelekeza jambo, na wakawa wameenda kuizingira pikipiki ya Boneka kisha wakasambaa kujikinga na miti. Zedi aliondoa gari lake taratibu kabisa kisha kama lilitoka kwenye viunga vya kasino na kupaki mbali kidogo, na kisha karejea na kujificha nyuma ya gari moja huko akisubiri Boneka atoke. Muda mfupi baadaye Boneka alikuwa ametokea akiwa na haraka zake na watu wale wakawa wamemzingira, na ndipo Zedi alipokuwa amejitoa mafichoni na kufanya yale aliyofanya kisha akaondoka. Gomba alikuwa ni wa kwanza kuona mtu akiwa anapaka kama nyani kuwafikia. Akapiga hesabu za haraka na kuona kama Boneka amepata msaidizi basi wao hawataweza kucheza huo muziki. Akaamua kumwaga kama kawaida yake. Akaenda alikopaki gari lao na kujitosa ndani kisha akaondoka kwa kasi na kutoka kabisa ile eneo. Boneka alitangulia kufika kisha alifuatia Zedi. Wakamshusha Bwana Mapesa na kumuingiza sehemu aliyostahili kuwepo na Ziga akaenda kumhoji, huku Zedi na Boneka pamoja na Haji wakikaa mezani tena kupashana habari za huko alikotoka. Walipomaliza ilibidi wapate habari za ile kodi ngumu. Hii hapa bwana, tumejitahidi sana kuitafuta na kufumbua kama ifuatavyo. Haji alisema kwa anachukua karatasi ya maelezo yake. Hii eni ilisema badala ya neno nenda, na hii 1820 ni namba ya beacon ya kiwanja kiko Masaki, na tulipokuwa tunafuatilia tumegundua kwamba ni nyumba nzuri tu iko pale, na hii H ilikuwa inasimama badala ya neno home. Hivyo ukiangalia hapa utaona kwamba alitaka tujue nyumbani kwa Dr. Kusekwa. Haji aliwaelekeza. Zeno. Yaani nyie watu kwa kodi tu ni mashetani aise. Zedi alisema huko akiwa anacheka kwa sauti kubwa sana. Sasa nadhani kiboksi cha ndege ndio hiki hapa. Boneka aliongea huko akiwa anaweka mezani kile kidubwasha. Zedi alichukua na kusoma namba zake. Ya ndio chenye kabisa aise. Zedi alisema. Sasa nadhani mmeona tunadili na kesi moja yenye midomo miwili inayoenda kukutana sasa. Boneka alisema. Lakini pia nimefanikiwa kuonana na Jezebeli, na ukiachana na ushoga wake, lakini pia ameniambia kwamba kuna mtu anaitwa Tiger na ndiye aliyemuua Banzi. Boneka alisema tena. Sasa kwa nini amuue? Zedi akauliza. Japo hakumalizia kauli yake, ila alikuwa anasema kwa sababu alionana na madaktari. Sasa wapi ndio sijui. Ni wapi, japo nahisi ni ndani ya meli. Boneka alijibu. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile meli ndio ambayo imehifadhi wale madaktari? Na wamehifadhiwa kwa ajili gani? Haji alihoji. Nadhani tunapaswa kwanza kujua mmiliki wa ile kasino nani. Boneka alisema. Na akaja kama amevuta kompyuta mpakato na kuingiza namba fulani ambazo ziliingiliana na mfumo wa mamlaka ya usajili wa kampuni na pia ulipaji mapato. Aliperuzi kidogo na kukutana na kitu kilichomshangaza kidogo. Akawaita wenzake na wakawa wamesogea. Inawezekana kweli? Boneka alihoji kwa kushangaa kweli. Ndivyo ilivyo. Wamiliki ni kampuni ya Serengeti Marine. Haji alijibu. Hebu tazama wamiliki wa hiyo kampuni. Zedi akawa ameshauri. Haji akaparaza hapa na pale na hatimaye kama wageukia wenzake. Huyo chui yuko serikalini wa Jameni. Ndiye mmiliki wa Serengeti Marine. Akiwa na mwenzake kutoka nchi za Kiarabu anaitwa Patel. Haji alisema. Hebu mtafute huyo jamaa Patel vizuri. Haji alimtafuta kwenye mtandao na sifa zake ziliwashangaza majasusi wale. Taarifa zilionyesha ni mtu ambaye anatafutwa na mashirika mengi ya kijasusi nchi mbalimbali kwa kujihusisha na uuzaji wa madawa kulevya. Lakini miaka ya karibuni haieleweki alipo na hakuna aliyewahi kupata fununu za pahali alipo.
lakini pia ni mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na amekuwa akioa wanaume wenzake nchi mbalimbali kisha akishawatumikisha uaua ili kulinda siri yake. Kumbe ndio maana wafanyakazi wengi wa kampuni yake ni rojorojwe, Boneka alisema. Wakiwa wanaendelea kuzungumza, mara akawa ameingia Ziga akiwa ameshika kanda ndogo. Bwana Mapesa katema kila kitu anachokijua. Anasema aliajiriwa kama rubani lakini baadaye akajikuta anakuwa rubani wa safari isiyoeleweka. Huko kila mara akiwa anatumwa kuchukua maiti na kuzipeleka South Africa, na kila anaporudi alikuwa anapewa pesa nyingi sana. Lakini anasema hivi karibuni alipewa ofa ya kuwapeleka matabibu fulani hivi Mwanza. Lakini kabla hajaondoka kuna ujumbe ulimfikia uliomtaka apande ndani ya ndege na kisha ashuke na ataingia rubani mwingine atakayewapeleka watu wale na yeye aende hadi Rock Casino kwa Jezebel kuchukua pesa yake na ikibidi aondoke nchini asionekane tena. Ziga alimaliza kutoa taarifa yake na kilichoendelea huko chumba cha mahojiano kati yake yeye na Mbondia. Amekwambia kwa nini anatumia madawa ya kulevya? Zaidi alihoji. Amesema lazimishwa na waliokuwa wanamtuma maiti zile. Kakwambia zile maiti waga wanazitoa ama kuzihifadhi wapi? Boneka alihoji. Kaniambia waga zinatokea kwenye hospitali ya mkoa na kisha uwanja wa ndege kama msafara wa kusindikiza maiti. Ziga alijibu. Kwa hiyo tuseme kwamba zinasafirisha madawa kule na bila shaka kituo cha usambazaji kipo hapa nchini, si ndio? Boneka alikuwa amewaambia wenzie na waka wameafiki. Huu ni mnyororo mrefu sana na sehemu zinazonemeka na hii biashara ni hospitali na uwanja wa ndege na bandari pia. Zaidi alitoa mawazo yake. Wenzie waliafiki. Kwa hiyo hiki kipateli kinakaa hapa bila shaka, si ndio? Boneka alisema. Ya, bila shaka yuko hapa. Tatizo yuko wapi? Haji alihoji. Wote wakatizamana. Hakuna ambaye alikuwa anajibu. Walitazama saa nayo ikawa imemwambia kwamba ilikuwa ni saa 10 alfajiri. Tupumzikeni kisha asubuhi chifu apewe taarifa yeye ndo ambaye atajua namna ya kuweza kupambana na huyo Tiger. Maana yuko juu ya uwezo wetu. Zedi aliwaambia wenzake. Wakasambana kuelekea nyumbani kujipumzisha kidogo huko Boneka akiwa anatumia muda huo kupiga simu kwa mkewe kumdanganya mahali alipo baada ya kukaa kimya siku nzima bila kumpa taarifa. Asubuhi ilipopambazuka kila mmoja akawa ameamka na kujiweka sawa kidogo kwa mazoezi mepesi kisha akawa amekutana na kupeana majukumu ya siku hiyo huku Zedi na Boneka wakielekea nyumbani kwa Dr. Kusekwa. Walikutana na nyumba nzuri ambayo ilikuwa imezungushwa ukuta. Wakafika getini na kugonga mara kadhaa bila kuitikiwa, wakaamua kutumia ujanja wao na walifanikiwa kuingia ndani. Ajabu walikutana na uwanja ulioonekana kutokufanywa usafi kwa muda mrefu sana. Vumbi kali kila mahali. Wakaelekea kwenye mlango wa kuingia ndani nao ulikuwa umefungwa. Boneka alitoa fungo yake na kupachika kwenye kitasa kiliachia. Waliingia ndani. Nyumba ilikuwa ni chafu sana na ukimya wa kutisha. Walikagua vyumba kadhaa na walipofika jikoni kuna kitu walikigundua. Ile jiko lilikuwa linatumika. Na nani? Wao hawakujua. Wakaendelea kukagua bila mafanikio na kuona dalili ya kuwepo kwa mtu mle ndani. Lakini kwenye chumba kimoja kulikuwa kuna kabati kubwa la kujengea ukutani. Zedi alitazama kwa tuna hatimaye lilifungua. Alikutana na mlango ambao haukuwa na kitu, lakini alipotazama vizuri aliona ni kimlango kidogo kikiwa kinaashiria kuna upande mwingine kwenye ile kabati. Akajaribu kukivuta bila mafanikio. Akajiuliza Boneka na wakatumia ujuzi wao kufiatua pata na kimlango kikaachia. Walikutana na mtu akiwa amejikunyata akiwa amekumbatia kiboksi kidogo kama cha huduma ya kwanza hivi. Mtu yule alikuwa anatetemeka kweli kweli. Tafadhali msiniue vijana wangu. Mtu yule alisihi. Hatuna nia mbaya nawe, tafadhali toka huko. Zedi alimwambia. Hapana. Najua kwamba mmekuja kuniua. Naombeni msiniue ndugu zangu. Bado yule mtu akaendelea kusihi. Dr. Kusekwa tafadhali, njoo. Boneka alimwambia. Mtu yule akashtuka kusikia akiwa anataja jina lake. Akaanza kutoka huko akiwa ameshika kile kijiboksi. Usiwe na wasiwasi, tumetumwa na Banzi. Zedi alimwambia. Oh my god, yuko wapi sasa? Alihoji mtu yule. Usiogope, yupo. Utaonana naye tu muda ukifika, kwa sasa hivi inabidi tukuweke sehemu salama kwanza. Boneka alimwambia. Walianza kutoka kule chumbani. Wakatoka hadi nje kabisa, lakini walijikuta akiwa hawako peke yao. Kulikuwa kuna watu 6 wenye silaha akiwemo na Gomba, mzee wa kuumwaga. Dr. Timaye tumekunasa. Vijana wamelinda hii nyumba kwa zaidi ya miezi sasa ila hukutoka ndani. Gomba alisema huku akiwa amewanyoshia bastola. Alafu nadhani umeshika kitu kilichotuleta hapa. Tunakitaka hicho kijiboksi bwana, bado tuna kazi nacho hizi. Gomba alisema. Wayamvute ndani wa mzee. Zedi alimwambia Boneka kwa sauti ya chini sana. Boneka alielewa na kikafanyika kitendo cha haraka ambacho Gomba na wenzake hawakitegemea kabisa.
Boneka alimpiga mtama safi Dr. Kusekwa kisha kama chuo kembeve na kitoweo, na yeye akachumpa na Dr. wakapamia mlango hadi ndani, huku mzee yule akigugumia kwa maumivu baada ya kusambaratika chini. Risasi zikafuata nyuma yao. Lakini Zedi ni nani bwana? Zedi ni komando aliyefuzu kila eneo kwa alama za juu kabisa. Alikuwa na uwezo wa kushambulia huku akiwa anakimbia na kila risasi yake haiendi bure. Zedi alijirusha kwa kasi kwenda chini kwa kiachia risasi 3 kwa haraka ambazo zilienda na jamaa 3 bila kupenda. Kisha akanyanyuka tena na kujirusha upande mwingine kwa kiachia risasi nyingine 2 ambazo nazo ziliwapata jamaa 2, na Gomba akabaki peke yake kwa shanga. Kama kawaida akataka kuumwaga, lakini Boneka alikuwa amerudi nje kuongeza nguvu. Alimuona, alimchapa risasi ya kiuno na Gomba akakata mawasiliano ya mgongo na kiuno, akabaki akilia kama bwege. Haraka Boneka akamtoa Dr. Kusekwa, akamuita Zedi, wakaanza kutoka sehemu ile. Boneka alifika hadi alipokuwepo Gomba. Hayakufa vizuri Schoolboy. Boneka alimkebei kwa kuwa naye aliwahi kumkebei. Gomba akamtukania mama yake huko akiona jinyonga chini kama nyoka. Zedi alipiga simu sehemu husika kwa ajili ya kuwashughulikia wale wavamizi. Na Gomba akiwa kiwete wa milele akaingia mikononi mwa serikali akingoja hukumu yake. Juma alikuwa anahitaji kupata dozi ya dawa ili mwili wake ukae sawa, na ilikuwa ni siku ya pili tangu apewe na panga, na sasa ilikuwa imeisha. Alichukua simu yake na kupiga namba za Gomba na simu ikawa haipatikana. Akapiga za panga hivyo hivyo. Akaamua kupiga ya Cholo, ikaita. Akaeleza shida yake na Cholo akamwambia sehemu ya kukutana ili ampe dawa. Hiki ni kisiki cha ukiondoa hiki. Cholo alijisemea kwa akiwa amefura kwa hasira baada ya kupokea taarifa za kifo cha swahibake Panga na Gomba kuingia mikononi mwa polisi. Akawasha gari kuelekea sehemu waliyokubaliana. Nusu saa tu ilitosha kumfikisha pale walipokuwa wamekubaliana kuonana, na kweli alimuona Juma akiwa anamfuata. Kabla Juma hajamfikia akatoa bastola yake kisha akashusha kiona kumlenga kifuani, akaachia risasi 2 zotoa kifuani mwa Juma na kumbwaga chini kama mzoga wa tembo. Ilikuwa ni malipo ya usaliti na uoga wa kuchukua hatua stahiki juu ya wadhalimu wale. Juma lala usingizi wa milele huku Cholo akiwa anaondoka kwa kasi na kuacha watu wakiwa wanajaa kumzunguka Juma. Ukawa ndio mwisho wa kuvuta pumzi ya bure. Boneka na Zedi walifika salama kwenye moja kati ya nyumba zao walikokutana wakiwa na Dr. Kusekwa. Dr. alipewa huduma ya kwanza kisha akapewa chakula na maji na nguo mpya. Alipokuwa tani palipokuwa mkutanishwa na kamishna wa jeshi la polisi na mkurugenzi wa kitengo cha siri cha kushughulika na kazi maalumu Bwana Zenge wa Zenge. Banzi alikuja kwangu siku moja akiwa ni mwenye wasiwasi mwingi sana huko akiwa na hiki kijibox hivi. Na alipokuwa amenifikia alinipa ujumbe ambao ndio ulibadilisha maisha yangu hadi kuwa hivi nilivyo hadi leo. Daktari alisema huko akiwa anatazama vijana waliokuwa komle kimya wakiwa na mkubwa wao Bwana Zenge wa Zenge. Hizi chupa ndizo zenye ile tiba ya ugonjwa wa akili kwa wanyama na binadamu. Daktari alisema huko akiwa anaonyesha vile vichupa vilivyokuwa vimehifadhiwa kwenye kijibox chekundu. Hivi ndivyo vimepelekea mimi kujificha, na kwa kuwa vilikuwa vimetoka kwa mtu nilikuwa namwamini sana na alikuwa rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Daktari limeza mate. Banzi alikutana na Dr. Mayala miezi 3 baada ya ndege yao waliokuwa wamesafiri kutangazwa kama imeanguka, wakiwa na wataalamu wawili waliosaidiana kupata tiba hii ambao ni Dr. Kipara na Dr. Kayanda. Dr. Kuseka alisema kisha kaendelea. Yule mtoto alisema kwamba alipewa na Dr. Mayala baada ya kuwa walikuwa wametekwa na kulazimishwa kuitumia vibaya. Dr. akasema kisha kama mgeukia kamishna Zenge wa Zenge. Hivi raisi ni mgonjwa bado sio? Dr. Kuseko alimuuliza na kamishna alitikisa kichwa kubali. Basi wapo huko wanalazimishwa kutengeneza virusi vya ugonjwa wa akili ili utumike kumhujumu rais kwa tamaa za madaraka. Maana akiumwa huo ugonjwa itabidi uchaguzi uitishwe upya, na hapo ndipo wanautaka uongozi utajitokeza. Hivyo hao madaktari wa Goma, japo sijui kama waliendelea na mgomo wao au la. Dr. alimaliza kufafanua. Banzi alisema anaona nao wapi? Kamishna alikuwa amehoji. Dr. Kuseko alichukua kanda ndogo ya video na kumpatia kamishna. Arakaja kama amechukua na kuiweka kwenye deki yake kisha kama amewasha runinga kubwa na kanda ile ikafanya kazi. Alionekana kijana mwenye umri wa miaka kati ya 25 hivi hadi 30 hivi akiwa amekaa kwenye kiti na huku akiwa anaongea. Hello Tanzania, naitwa Banzi Kela. Ni mfanyakazi katika meli ya Serengeti Marine na nimehudumu kama mpishi kwa miaka 3, lakini mwaka huu wa tarehe 6 mwezi wa 4 2017 nilifuatwa na mtu mmoja ambaye ni kiongozi wa mabaharia anaitwa Cholo. Akanipandisha kwenye boti ndogo hivi na kuniomba twende usawa wa kilomita 10 kutoka nchi kavu, na tulienda hadi sehemu ambayo
kuna maji yaliyokuwa yametulia, lakini ni hatari sana, bila shaka ni nungwi. Kijana yule akaweka kituo na hapo zaidi akamkonyeza Haji, na akauelewa kijana yule hakuwa sahihi, lakini walielewa hasa huo umbali wa kutoka nchi kavu hadi hapo nungwi. Wakaendelea kusikiliza. Tulikuta kuna kitu kama sahani ndogo hivi iliyokuwa inaelea, na hapo ndipo nilipovalishwa mavazi maalum na kupiga mbizi za kuzama umbali wa mita kadhaa. Tulikutana na nyambizi kubwa ambayo inaonekanika ipo hapo siku zote. Niliingizwa ndani, na hapo nikashangaa kuona huko ni kama nyumba kubwa sana yenye kila kitu, ikiwemo wafanyakazi na walinzi. Na kazi yangu nilikuwa nimepangiwa kuwa mpishi. Nilipika huko nikiwa nachunguza mazingira, na baadaye nikagundua kuna mtu mkubwa na aliyeheshimiwa aliyekuwa anaishi pale anaitwa Patel. Lakini pia kulikuwa kuna shughuli za utengenezaji wa madawa kulevya, tani nyingi sana ambazo zilikuwa zikitolewa nje na kifaa maalum. Siku chache baadaye nilikutanishwa na watu watatu ambao walikuwa ni mateka, na watu wale walijitambulisha kwangu kuwa ni madaktari bingwa. Na nilipofuatilia ilionekanika kuna ajali ilikuwa imewapoteza, na mmoja anaitwa Dr. Mayala. Wakaniambia mambo mengi sana kila nilipokuwa nawapelekea chakula, na mwishoni ndipo Dr. Mayala akanipa vitu fulani ambavyo alisema kwamba ni tiba nimfikishie Dr. Kusekwa. Nikifa leo au kesho, basi sababu kubwa ni kugundua uwepo wa matabibu hao na kukubali kutoroka na hiyo tiba ya vichaa. Lakini pia kutambua uhusika wa waziri wa TAMISEMI ambaye lengo lake anataka awe ni rais ili wahalalishe biashara zao hapa nchini, na wakitumia ujuzi wa Dr. Mayala kujinufaisha. Naipenda Tanzania yangu, na pia nampenda mke wangu Mariam ambaye ni mama na baba kwangu, Banzi alimaliza kusema. Kamishna alitoa jasho kwa aliyokuwa ameyasikia. Aliogeukia vijana wake. Hakikisheni mwili wa huyu mtu unapatikana na anazikwa kwa heshima, na pia huyo mke wake gharama zote za hospitali zilipo na serikali, na afidiwe kwa kumpoteza mumewe. Huyu waziri naenda mwenyewe kumkamata. Hiyo nyambizi CDF atapeleka kikosi chake, na huyu dokta apewe hifadhi. Ni shahidi muhimu sana, na huyo Vedi pia naye ni shahidi muhimu. Kamishna Zenge wa Zenge alisema kwa mamlaka, na vijana wakapiga saruti kwa heshima. Marasimu yake ikaita, akapokea na kusikiliza kidogo, kisha akasema, timu ya kupambana na kuzuia dawa za kulevya nchini imefanikiwa kumkamata Dr. Willy Masimba na Cholo, wakisafirisha maiti 8 zilizobeba zaidi ya kilo 20 za madawa kulevya. Afushughulikieni na ile maiti inayofanana na Vedi, wapewe ndugu zake, na hakikisheni mama yake na Vedi anapata huduma stahiki na arudiwe na hali yake kawaida. Yes sir. Vijana wakaitika kupiga saluti. Basi bwana, siku iliyofuata magazeti na vyombo vya mbalimbali vya habari viliibuka na taarifa iliyokuwa inashangaza ulimwengu, hasa kupatikana kwa nyambizi kubwa iliyokuwa chini ya bahari ikitumiwa na muuzaji wa madawa kulevya Patel. Huko operation iliyokuwa imefanywa na vikosi vya jeshi la wananchi Tanzania, hasa kikosi cha Marine, kufanikiwa kukamata nyambizi hiyo na watu wake, huku madaktari bingwa wa mgonjwa akili waliosadika kufa kwa ajali ya ndege wakipatikana kwenye nyambizi hiyo wakiwa dhaifu. Vyombo mbalimbali vilipongeza serikali ya Tanzania kwa kufanikiwa kumkamata bwana yule anayejihusisha na mapenzi ya jinsia moja na uuzaji wa madawa kulevya. Wiki hiyo yote ilikuwa ni heka za kukamata watu wote waliohusika katika kadhia ile, huku wakingoja kesi kuunguruma mahakamani, huku rais akivunja baraza la mawaziri baada ya mawaziri wake 7 kuwa kwenye mkondo wa kula pesa chafu kwa lengo la kumhujumu. Vedi naye alitolewa kizuizini na kuendelea kumhudumia mama yake hospitali, huku wakihakikishwa kwamba hakuna picha chafu zitakazovuja, na waliokuwa wamefanya hivyo wote wameshakamatwa. Vedi alisameheana na dada yake, huku akiwa anapokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mpenzi wake Juma. Alivuna alichopanda. Vedi alijisemea kwa kana mpapasa mama yake aliyekuwa amelala kwenye kitanda cha wagonjwa akiwa amepitiwa na usingizi mzito. Mpaka hapo msikilizaji, nachokiona kwenye andiko la bwana Bahati Mwamba neno mwisho. Na mimi sina cha kuongeza msikilizaji. Natumai umeenjoy burudiko, umejifunza, na kushukuru tu kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka hapa mwisho. Usikose kuwa nami katika simulizi nyingine mpya kutoka hapa Simulizi Max na kutoka kwa Bahati Mwamba. Asante, na tuwe pamoja tena katika simulizi nyingine. Bye bye.